Bwana asifiwe. Mombasa mpo? Mumefurahi kuona rais wetu? Kiongozi wa Jamhuri ya Kenya. Amekuja na maendeleo chungu nzima. Sisi tumefurahi sana kuwa na wewe hapa Mombasa kwa mambo ya maendeleo. Wewe umejitolea kutembea kila pembe ya Jamhuri ya Kenya kwa mambo ya maendeleo. Na rais, tukiwa hapa Mombasa, tunataka tukupongeze kwa sababu ile safari umeenda pale ngambo imeanza kuzaa matunda hapa Mombasa. Kwa sababu ya zile mikutano umefanya kimataifa ya hali ya juu, Kenya imejulikana zaidi. Zile nchi umetembea, wale wageni ambao umekaribisha hapa Kenya, saa hii tunaongea tuko na mgeni mfalme wa Uingereza hako hapa nchini, Kenya imeingia katika mapu ya kitaifa. Na kwa sababu ya hayo, mambo ya utalii imeanza kuendelea vizuri sana. Tunapoongea leo mheshimiwa rais hapa Mombasa, kati ya leo na mwaka mpya, mahoteli zote hapa Mombasa zimejaa. Na tuko na mkutano ya baraza la mawaziri kesho. Mawaziri wanatafuta nyumba hapa, hawapati. Na hayo ni kusema ya kwamba one, nchi itafaidika kwa zile hela za kigeni, foreign currency. Number two, watu ya hapa Mombasa watapata ajira. Na tena mutapata nafasi ya kusupply vyakula na mambo zingine kwa mahoteli zetu. Kwa hivyo rais, tunakuambia wewe endelea kutembea. Kwa sababu unatembea, urudi mkono mtupu, unakuja na maendeleo. Sasa wale wengine wanapiga kelele. Huyo mwekezaji amesema kazi yake ni kujenga. Watu ya kujenga sio watu ya kupiga kelele. Kazi ya kujenga ni ngumu, lakini hii ya kupiga kelele na kubomoa ni kazi rahisi. So wewe rais, kaa kwa kazi ya kujenga. Rais ajenge asijenge, atembee ngambo asitembee, na akitembea akipata kitu anarudi hapa Mombasa. Tumekubaliana? Wangapi wanasema rais atembee kila pahali, atembee, atembee, atembee? Kwa hivyo sisi tumefurahi. Na mimi nataka nimpongeze huyu governor rafiki yangu. Babake marehemu Sharif Nasir alikuwa rafiki yangu. Sasa wewe governor, kwa sababu ni rafiki yangu, acha nikushauri. Wewe unaenda mzuri, lakini kaa karibu hapo na rais. Kaa hapo, usitoke hapo. Kaa hapo. Mnataka akae hapo karibu na rais? Kwa sababu huyu governor anakaanga na rais na mimi tukija Mombasa. Na anaongea uzuri wetu tukiwa hapa. Tukiondoka wengine wakija ananyamaza. Sasa tungetaka governor, saa ile rais ako uongee uzuri yake. Saa ile hayuko uongee uzuri yake. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Mungetaka governor ajipange hapo na rais? Hapo ndio kesho ya Kenya iko. Hapo kesho ya Kenya iko hapa kwa rais.